Waziri Yatani alipitisha kwamba ataangalia marupurupu ya kulipa kila diwani 200,000. Sisi kama madiwani zile 200,000 zile hatuko radhi nazo, kusema ule kweli. Maana tukaangalia wabunge, angalia hata kama ni kwenda percentage, kazi ya mbunge na kazi ya diwani ziko tofauti, lakini ile percentage walioangalizia madiwani iko chini sana, kusema ule kweli. Ni aibu, ni matusi, ni madharau. Lakini ukiangalia ile hali ya madiwani Kenya, anapopata 200,000 mtu aweza kujisaidia, lakini hiyo nayo ilizungumzwa, na katika budget vile inavyoendelea nafikiri kufika mwezi wa 4 tutaona kama serikali itakuwa imetutambua kweli na imeweka ile marupurupu kwa budget. Kiwa haiko tutajua ilikuwa ni chere tu, watucheza chere. Lakini sisi hatutakufamoa. Serikali hii kitoka haikutufanyia, ijayo tutapambana nayo mpaka pale diwani wa mwisho atakata roho hapa Kenya. Sisi hatutaachia. Watu wetu ni masikini, hata kusaidika hawasaidiki. Kweli. Watu wetu ni masikini, dufu, ni mafukara. Mtu anatafuta kifukota unga, hapati mboga ya kula. Anakwenda kula na majani ya mkunde. Tuangalie namna gani? Eh? Watu masikini, angalieni mashamba huko sasa hii, saa ya ukame. Watu wanalia.